Bak mheshimiwa. Mhm. Salama. Safi. Ngia nauma. Naomba kazi. Nafuta kazi. Kwete kule nikosa. Kweli. Kazi. Eh, nikaona hapa nikasema ngaraidwa nipate hata kazi hapa. Hapa kazi hamna hapa. Hamna. Eh, labda ukatestizali huko maduka ya mbele mbele huko. Sio hiyo. Ndio size. Ah, safi. Mambo. Poa mzima? Mimi mzima hata sijafa. Niko na shida mwenzio. Aina gani ya shida? Niko naomba kazi. Ah, unaomba kazi. Ah, unatafuta kazi. Nifate. Woo! Haleluya. Unamwona wewe mtu aliyesimama nyuma na mashuka yake huyo? Mm. Huyo naye kaja na issue kama yako yeye. Kwa mimi nitakosa. Kazi kusema za ukweli hamna, lakini mimi nao uwezo wa kufanya wewe kazi upate. Wewe ndugu? Eh, vipi? Mimi si nimekuja hapa nafuta kasi. Sasa kama unataka kasi si uende uwanjani ukakimbia kimbia riadha. Sitoki hapa. Nakuja sasa hivi, ngoja nimshirikie. Nakaa. Ngoja sana mimi wewe. Hivi wewe mshikaji wangu mbona unakuwa mbishi sana? Eh? Mbona unakuwa mbishi mshikaji wangu? Anasema hapa kasi yuko. Mimi hapa siwezi nikakufanyia wewe makeke ya kazi kwa sababu yule ni mtu mwenza, usijifananishe naye. Yule mtu wewe Masai. Alafu istosha wewe unavaa mashuka, unataka wateja wakimbie hapa waone shuka.